la Bible Inspirational Ministries Bukura. Tunawakaribisheni tena katika ibada zetu za Jumapili, ibada ambazo tunatumai mmekuwa mkizifuatilia kila Jumapili kwenye runinga ya PENDO TV chini ya mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Udani. Mmekaribishwa. Mesema kwamba imani yake inaweza kuokoa. Unaweza kusoma katika imani hata kama kuna mtu ambaye alikuwa ameshikwa na amenaswa, Mungu akamfungua. Kumbe tunachelewesha makusudi ya Mungu katika maisha ya watu kwa sababu hatusimami kwa ajili yao. Hapa kuna watu ambao wasimama na imani yao iliweza kuinua mtu. Kuna watu katika kijiji chako, kuna watu katika nyumba yenu, kuna watu katika familia yenu, wale ambao hawajatembelewa na Yesu. Unaweza kusimama kwa imani na wakaweza kupona. Wanaweza kupona kutoka kwa dhambi, wanaweza kupona kutoka kwa mashida zao, wanaweza kupona kutoka kwa ufungu wa shetani, kwa sababu kuna mtu mwenye anaamua kuamini. Hao watu waliamua, na kwa maana unaona maandiko yanasema kwamba Biblia inasema kwamba naye alipoiona imani yao. Sio imani ya huyu mtu mwenye alikuwa amepooza. Unanipata? Sio imani ya mtu mwenye alipooza, lakini imani ya wale ambao walikuwa wanambeba na wanampeleka mbele ya Yesu. Ndio kwa maana nimekuelezea kwamba wakati mwingine tunachelewesha makusudi ya Mungu. Ndio kwa maana nilikuwa ninafikiria jambo asubuhi ya leo ya kwamba wakati mwingine tunajiachilia kwa kiwango ya kwamba aturuhusu Mungu atimilize makusudio yake maishani mwetu. Unaweza kuindua imani yako kwa ajili ya yule baba yako ambaye hajaokoka, Mungu akamleta kwa Kristo. Unaweza kuindua imani yako kwa ajili ya mama yako ama yule rafiki yako ambaye hajamjua Kristo ili Mungu akaweze kumponya. Unaweza kuinua imani yako kwa ajili ya yule mgonjwa ambaye hapo kitandani, Mungu akaweze kumponya. Maandiko yanasema kwamba Yesu aliona imani yao. Si imani wale wenye alikuwa amepooza, imani wale ambao walimpeleka yule ambaye alikuwa amepooza mbele za Yesu. So unaweza kuchukua imani kwa ajili ya mtu. So unaweza sana nzuri. Sawa 20, maandiko yanasema kwamba Kiingereza inasema kwamba and when he saw their faith, he said unto him, wakati aliona imani yao na akamwambia, imani ya wale ambao waliomleta mbele za Kristo. Naomba ya kwamba Mungu akusaidie na Mungu anisaidie tuinue imani, yaani tukue radical kwa imani kwa ajili ya maisha ya watu wengine ili Mungu aweze kuwabadilisha, kwa ajili ya maisha ya watu wengine ili Mungu aweze kuwaponya. Ndio kwa maana unaona hata kuna huyu centurion ama huyu komanda wa army ambaye alikujia Yesu akamwambia kwamba mponi mfanyikazi wangu kwa sababu anasumbuliwa na pepo. Yesu akamwambia kwamba nitakuja kumponya. Lakini huyu jamaa kwa sababu ni amiri jeshi akakumbuka kwamba mimi ni mtu wa mamlaka na kuna watu chini yangu, nikiamrisha jambo anafanya, na huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo anaweza tu amrisha neno na mahali ambapo huyo mtu wangu yuko atapona. Yesu akasema sijawahi kuona imani kama hii Israeli. Huyu ni mwanajeshi na akasema ya kwamba kulingana na imani mtumwa wake amepona. Sio kulingana na imani ya ule mtumwa, sio ule mtumwa ambaye alikutana na Yesu, lakini kulingana na imani ya huyu mwanajeshi mtumwa wake akapona. Na alipoinquire akapata kwamba ile wakati ambao aliongea na Yesu, hivyo ndivyo pepo mchafu alimwacha, magonjwa alimwacha na akawa amepona. Inaomba utoke mahali hapa na imani katika jina la Yesu. Ile imani ambayo itakayo kusaidia na mtu mwingine akiwa mbali. Kama Yesu alituma neno likaponya huyu mfanyikazi wa akida, ana uwezo wa kuponya na ana uwezo wa kuponya hata mwingine akiwa mbali. Ina maana ya kwamba hata kama kuna mtu wako ni mgonjwa hapo Mombasa, mtu wako ni mgonjwa hapo Bungoma, hapo Busia na huko hapa Mukura, ukituma neno kupitia imani uko nayo utapona ule mtu.
Ndio kwa maana siku nyingine nilikuwa ninahubiri nikasema ya kwamba si wote ambao Yesu aliponya walikuwa na imani. Halo. Kwa hii nafasi mwenye aliponywa si kwamba alikuwa na imani, mwenye alipeleka ndio alikuwa na imani. Yule mwanajeshi mfumo wake alikuwa yule mtumwa hakuwa na imani, ifaka alikuwa hajakutana na Yesu, lakini kwa sababu ya imani ya yule mtumwa wake akapona. Sio wote ambao walipona walikuwa na imani, lakini walikutana na watu ambao wana imani. Hivyo kwa maana hivi tukua tumekusanyika mahali hapa, na wewe unayesikiliza nahitaji kuelezea kwamba wewe ni uko na imani. Unaweza kubeba imani yako ukambebea mtu mwingine na maisha yake yakabadilika. Na mimi nataka uanze kutuma picha, uangalie ni nani mwenye anasumbuliwa na pepo mahali, ni nani mwenye amefungwa na mihadarati ya madawa ya kulevya, ni nani mwenye aliokoka na hitaji Yesu katika jamaa yako, katika marafiki zako. Umbebee imani siku ya leo, na siku moja utaamini ya kwamba Yesu alisikiliza neno lilotuma katika maisha yake na akabadilika. Ningependa uanze kutazama ni nani mwenye ako hospitalini sasa hivi, ni nani mwenye ako kitandani, ni nani ako pale nyumbani na mgonjwa. Uanze kutafakari hiyo, na siku ya leo nataka tuweze kuamini kupitia imani yako huyo mgonjwa apokee neno la Mungu na apokee afya katika jina la Yesu. Kupitia imani yako apone. Ana uwezo wa kupona. Maandiko yanasema kwamba already saw their faith. Alipoona imani yao. So, tunataka tuweze kuamini ya kwamba kupitia imani Mungu atafungua watu ambao wamefungwa. Mungu ataponya watu ambao ni wagonjwa. Mungu ataweka huru wale ambao ni mateka. Hata wale ambao shetani ameandika katika ukuta wake au katika blackboard yake akasema ya kwamba hawa hawatafika Disemba. Siku ya leo tunasimama katika imani, wakafika Disemba na wakavuka mwaka katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji kuelezea hata kama kuna mtu amegonjeka, hata madaktari wamekata tamaa, hata wanaona ya kwamba anapoteza muda aenda kufie nyumbani, nahitaji kuelezea akirejesha nyumbani hata kufa. Huyo mtu tunamsimamia katika imani atapona katika jina la Yesu. Ni kwa sababu gani? Maandiko yanasema ya kwamba nguvu za Mungu zilikuwepo ili apate kupona. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kwa ajili ya kupona. Nahitaji kuelezea kuna watu ambao shetani anawapatia muda wa kuishi miaka fulani, na ikifika miaka hiyo hata walioko katika hiyo ukoo wanaanza kutetemeka. Kama uko uweponi kwa Mungu siku ya leo, ondoa hofu, kwa sababu uwezo wa Bwana uko juu ya maisha yako kwa ajili ya kukuponya katika jina la Yesu. Utapita ukaishi zaidi ya waliokutangulia katika jina la Yesu. Hautakufa kabla ya siku zako. Bwana atakuponya. Hata kama uko na ugonjwa wa sukari, Yesu anaponya ugonjwa wa sukari. Hata kama uko na kansa, Yesu anaponya kansa. Hata kama uko na HIV positive, Yesu anaponya ukimwi. Yeye ni mponyaji. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mponyaji. Yesu kwa yako mpigie makofi mazuri. Nahitaji kuelezea mchana wa leo kile ambacho shetani aliweka kama mpaka katika familia yetu, ya kwamba hautavuka. Nahitaji kuelezea kwamba utavuka katika jina la Yesu Kristo. Nilikutana na binti mmoja akawa na wasiwasi kwa sababu alikuwa katika ndoa, na akaniambia kwamba dada zangu wameweza kuolewa watatu na wote wamerudi nyumbani, wamezaa watoto lakini wamewacha mabwana zao wako nyumbani, na mimi naona kama ndoa yangu iko na matatizo. Nikamwambia kwamba yaliyokuwapata waliokutangulia hayatakupata sababu uko ndani ya Yesu. Niwewe kuchukua hatua ya imani na kusimama imara. Nihitaji niseme ya kwamba kilichowapata kiliwapata sababu hawakuwa ndani ya Yesu. Wewe uko ndani ya Yesu Kristo, unavuka katika jina la Yesu. Ndoa yako itasimama katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Hakuna kitakachokuwekea mipaka. Kilichowekea mipaka
na wewe. Nitaje nikuelezee, wakati mwingi tunakaa na hofu, tunaona kwamba kama tutapiga hatua katika maisha haya. Nitaje nikuelezea kwamba vile uliamua kukuja ndani ya Yesu, ulijiunga na jeshi lisiloshindwa. Jeshi la Yesu halishindwi. Na Danieli alifunuliwa hayo. Soma katika kitabu cha Danieli. Biblia inasema ya kwamba Danieli akafunuliwa, akaona ufalme ambao umekuja, ni ufalme ambao hautatingizika, ni ufalme ambao utapigwa, hautashindwa. Hiyo ndiyo jeshi la Kristo siku za leo. Hatutashindwa, tutasimama imara, tuko kwenye ngoma ambao hautingiziki. Yesu Kristo ni mwamba wetu, tumejificha kwenye mwamba usiyetingizika. Wapendwa, usihofu kwa ajili ya iliyotendekea ndani yako. Usihofu kwa ajili ya yale ambayo yalifanyika katika ukoo wenu. Wewe uko zaidi ya hiyo ukoo. Wewe uko katika ukoo mteule, uko katika ukuhani ambao ni wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba you are a chosen generation. Wewe usijiweke kama ile familia uliokuwa ndani, kwa maana Yesu amekuokoa. Ningependa ukavuke uwe katika kiwango kingine, na Bwana anakuchukua katika kiwango kingine, mpendwa. Au utawekwa chini na yeye weka chini watu wako. Nimekuwa nikiamua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tulicompromise na yakaweka chini wa giants. Nimesema ndani ya moyo wangu ya kwamba nina uhakika kwamba niko na support ya mbingu. Mungu akinisupport, malaika wako upande wangu. Mungu akinisupport, niko pamoja na Kristo. Na nimeamua ya kwamba yale yaliyoangusha giants mbele yangu nitavuka na nitapiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Sitakubali kuwekwa chini. Jambo lingine ambalo nimeamua ni kwamba sitaweza kujidunisha kana kwamba siwezi kupiga hatua maishani. Nitapiga hatua katika jina la Yesu. Hekari uamue, mpendwa, ya kwamba kuna neema ambayo Mungu ameachilia katika nyakati hizi za mwisho, ya kwamba tusimame imara, tumtumikie Mungu. Usikompromise mpendwa, usiwache hali ambayo inaweza kupeleka chini, ama mapepo ya maeneo ambayo nilikuwa nazungumzia kupeleka chini. Vuka na upige hatua ili Mungu aweze kukuonekania katika maisha. Haijalishi changamoto gani ambayo uko nayo maishani, muamini Bwana. Ambia nafsi yako vile Daudi alisema, nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani mwangu, nilihimidi jina lake. Hivyo amua kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba utamwishia Mungu liwa liwema. Unajua shetani anaweza kuamua kukuchezea mchezo ya kwamba usinduke, na vile kuko na historia mbaya katika maisha ya watu wa Western ya kwamba wahuduma wanainuka na hawaendi katika generation yetu. Nataka tukaweze kuambuka na tukaweze kuamua ya kwamba katika generation yetu tutaenda mbele, katika kizazi chetu tutasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo yalishinda waliotutangulia hayatatushinda. Tutatembea tukaona ushindi katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikuelezee hata vile waweza kuongea mambo mengi kuhusu Western. Nataka nikwambie kwamba this season Western inapanda, Western inasonga. Western inasikia na iko na masikio. Watumishi wa Mungu watainuka na wataenda mbele na watapiga hatua katika jina la Yesu. Western hatutakadiriwa katika ile hali ya umaskini, na sisi tunataka kufanya ombi katika jina la Yesu ya kwamba Western sio mahali pa maskini. Ukitaka watchman unaenda Western, ukitaka mpisho unaenda Western, ukitaka maid unaenda Western. Ninakadusha hiyo katika jina la Yesu ya kwamba tunanawiri, hata na sisi tunawaajiri hao wa watchman, tunawaajiri hao kwa mameja, tunawaajiri hao kwa wapishi katika jina la Yesu. Wacha nikwambie, wewe Mungu anaweza kukuinua mpaka uajiri mzungu. Amen. Wananiangalia? Mungu anaweza kukuinua mpaka uajiri mzungu.
mtu anaamini, anaona ni kama inawezekana. Hii ndio kwa maana tuliamua mzungu akikuja hapa kanisani tunambariki. Hatutaki msaada. Tunafanya namna gani? Tunambariki. Na hii ndio kwa maana kanisa letu tutajenga juu ya msingi ya kusaidiwa na mzungu. Ndio kwa maana niliwaambia kwamba hapa kanisani watu wamempenda Mungu. Tupigie makofi mazuri. Na hapa kanisani watu wanajitolea. Mwenye ajili anaweza kusema kwamba wanajitolea. Hapa kanisani wanajitolea. Na ukitaka kujua kwamba watu hapa wanajitolea, ukitaka kujua kwamba wewe unajitoleanga na moyo wako na pesa zako, kama ujitoleane vile uko na watu. So unaona kuna watu wanajitolea. Hapa kuna neema. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha nikuelezee. Hakuna mtu anajitolea kwa Mungu. Hakuna mtu anajitolea kwa mali yake ambao Mungu atamwacha. Mungu atatuinua, na kuambia Mungu atatuinua. Hata hiyo biashara unaona hiyo, utakuwa mwanabiashara mkubwa. Utakuwa mwanabiashara mkubwa. Na nashukuru Mungu kwa sababu Bwana ametubariki. Ametubariki na wanabiashara, ametubariki na walimu, ametubariki na madaktari, ametubariki na nurses, ametubariki na wanajeshi, ametubariki na askari, ametubariki na watu. Hawa watu wote, kile ambacho ningependa niseme kwamba sisi wote ni wana wa Mungu. Na jambo la muhimu ni kwamba watu wetu wanajua kujitolea. Wanampenda Mungu. Asante kwa ajili ya kujitolea. Pigie makofi mazuri. Ningependa kuelezea hivi. Endelea kumpenda Mungu hivyo. Hautabaki sawia. Na kuelezea. Endelea kusupport watu wa Mungu. Endelea kusupport kanisa. Endelea kusupport kipindi ambacho kinaendelea katika PENDO TV. Utaona uwepo wa Mungu katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu. Unashangaa, mzungu anaweza kutoka mahali ama Muhindi. Unaona Wahindi, nilikuwa ninaambia watu mahali, nilikuwa jana, mahali kimwili mahali. Nikamwambia kwamba baadhi ya Wahindi ambao unaona hapa wakiwa ni matajiri, wako na maose, wako na makampuni, mababu zao walikuja hapa kama wafanyakazi. Unajua hili? Hao hivi, baadhi yao, mababu zao au walikuwa wanajenga reli. Sasa walikuwa wanajenga reli ya Kenya. So walikuja kama walichukuliwa kama kufanya kazi. Lakini saa hii ndio wenye makampuni. Na wewe ni mtu wa nchi. Sema mimi ni mtu wa nchi. Unaweza kusonga mbali. So leo na hizi dakika nataka tuweze kuomba bao leo. Sema ombi serious. Ombi la kumaanisha. Ningependa usome tu kwa ndugu yako. Nataka tuweze kuomba ombi la kumaanisha. Ombi lenye litabadilisha maisha yako milele. Ombi lenye litasababisha hata kama unafanya biashara, hiyo biashara ni ndogo, uweze kuona kama hiyo biashara ni kubwa. Maandiko yanasema hivi ya kwamba huyu Bwana anainua watu kutoka kwa mavumbi na anawasababisha wanaketi pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Anainua watu kutoka kwa mavumbi, anawasababisha wanaketi pamoja na wafalme. Wacha nikuelezee. Kuketi kwako mbele ya ufalme haidetermine pesa iko ndani kwa mfuko leo. Unaweza kuwa una chochote. Hii ndio kwa maana unapokuja wewe kwa Mungu, umekuja kuabudu. Chochote chenye uko nacho, muabudu nacho Mungu. Kama umekuja na uko na shilingi 10, Mungu anajua moyo wako. Mpatie Mungu, peana kwa madhabahu na uambie Mungu ya kwamba hiyo ndio nimekupatia. Yes. Usiwahi dharau chochote ambacho Mungu amekubariki. Na kupatia testimony ninapoenda kuelekeza katika maombi. Siku moja nikiwa mjini Kisumu, nikiwa mwenzangu mwambie sikiliza hiyo story. Nilikuwa na shilingi 10. Hizo siku town service, matatu ya town service
ilikuwa unapanda shilingi 10 kutoka town kufika kijijini na kutoka estate kurudi town. So nilitembea kama nimeenda lunch hour, kwenda kuhudhuria mkutano wa lunch hour, na nikafika lunch hour nikahudhuria, na nikasema kwamba vile nilitembea kutoka estate moja inaitwa Migosi kwa pale Kisumu, nikasema kwamba nitapreserve hii temple, nisitoe sadaka ili nisaidie kurudi. Sikuwa nimeenda shughuli ya kazi. Sasa kila ambacho kilichotendeka, Injili ikahubiriwa, ikafika saa ya kutoa sadaka, na mimi mfukoni mwangu ilikuwa na only temple, mwambia mtu temple, nikiwa na shilingi 10 peke yake. Nyumbani sikuwa na pesa, na tulikuwa tunaishi na hoteli. Ilikuwa ni mwakomodeti kwa nyumba nyingine pale, naishi kwa hiyo nyumba. Nilikuwa naishi na mwingine alikuwa anaitwa Francis Nyanga. Nilikuwa ninaishi na jamaa mmoja, sasa anafundisha anaendesha magari za Blue Line. Naitwa Mnaji. Kutoka hapo nilikuwa nimewakomodeti kwa room yangu. Kama hao wameanza kutafuta kazi, nilikuwa nikaanza kuwapatia some ideas. Hii mama ambao unaona na Mike alikuwa pale, alikuwa na nyumba nyingine. So nikapeana hiyo, nikaona kama ninazungumziwa peana hii, tembea kwa kupeana shilingi 10. Ambia mwenzako Mungu anapokea kama shilingi 10. Mwambie nategemea na vile ulivyo. So Mungu anajua ndani ya moyo. Mungu anajua. Usiweje hukumu ya kwamba niko na shilingi 10 siwezi kutoa, ama niko na shilingi 20 siwezi kutoa. Mungu anajua hiyo yenye uko nayo. Kwa hivyo mtolee tu. Kwa pamoja. Mungu yako na 1000 acha peane. Wewe na usihukumika, huyu mtu ametoa 500 na mimi bado natoa shilingi 10. Usiwahi hukumika. Tukiwa mtaka kuambia usihukumike. Unajua kila kitu kilichotendeka? Baada ya kutoa hiyo shilingi 10, nilirudi pole kwa miguu. Na wakati ambao nilipofika kwa nyumba, evening devotion, Mungu akaniambia kwamba vile nilitumia Yesu alituma Petro kwenda akatoa pesa katika mdomo wa samaki, hivyo ndio nitakapofanya kwako, nitakupatia pesa. Nikasikia hiyo voice. So kusikia hiyo voice nikarejoice. Hiyo siku hawa jamaa wenye walikuwa wameenda kazi, ilikuwa ni kazi ya kubahatisha, wakina your husband ilikuwa ni kazi ya kubahatisha. Hiyo siku mtu akarudi, kila mtu amerudi mahali ambaye ameenda amepata kazi. Na kila mmoja alinibariki. Na aliponibariki nikasema kwamba sasa ni opportunity ya kwenda kutembea nyumbani. Sasa kukuja huku kukure. Nimebarikiwa na transport. So nikapanda gari, nikakuja mpaka huku. Nilipokuja huku nikapata before, yani hiyo siku yenye nilikuwa nina struggle hiyo na shilingi 10, hiyo siku Mungu alihudumia mtu mmoja. Sema Mungu tumia mtu kubariki mtu. So Mungu akahudumia mtu mmoja na akakuja hapo nipata, akapata mkao. Na akakuwa mwaminifu sababu alikuwa maamrisho na Mungu, akakuwa mwaminifu, akawachia mkao pesa. Unajua mkao alipofungua hivi bahasha akairudisha, na hiyo siku mimi naingia. So kuingia hivi mkao ananiambia kwamba kuna mpendo amekuwa hapa, amesema kwamba Mungu amemguza ya kwamba akatubariki. Nikaifungua, nikaanza kuhesabu 1000, ninaona nikafika ni 5000. Kufika 1000 kuhesabu, nafika 10000. Bado ziko na zingine. Kwa hesabu zimefika 20. Bado kuna zingine. Kuhesabu imefika 30. Bado kuna zingine. Kuhesabu 40. Bado kuna zingine, ikafika 50,000. Hiyo nilikuwa mara yangu ya kwanza hata kununulia mke wangu nguo ya ready made. Hiyo nilikuwa mara yangu ya kwanza kununulia watoto wangu wote. Na nilikuwa mara yangu ya kwanza kuwapeleka out. Tulipanda boda hii ya baiskeli. Tukaenda out. So, nahitaji nikueleze na nikuhimize mpendwa. Ukisikia sauti ya Mungu inakuzungumzia, fanya kitu katika maisha ya huduma au katika maisha ya mtu wa Mungu.
Usiende kukonsult. Unanipata mwana wa Mungu? Fanya. Na hiyo ilikuwa breakthrough yetu kwa wakati huo. Na tulikuwa tumejenga kanisa la matope mahali hapa. Hilo kanisa la matope lilikuwa limelemea mabati karibu 12. Mungu akaguza mtu akakuja akafunika hiyo mabati. Ilikuwa tunahubiri, madhabahu ilikuwa pale, tulihubiri tuangalia huku. Na siku hizo mvua ikaanza kunyesha. Saa kama hii mvua ilikuwa inanyesha inatutandika tukiwa kwa ibada. Na watu wako wanatoroka, walikuwa wanajikinga tu kando. Nahitaji nikuelezee watu ambao Mungu ameokoa mahali hapo na wako nje. Wakiamua ya kwamba ni leo wanaamua kurudi kwa kanisa la Bible, hatuna toshea mahali hapo. So, kama Mungu alitenda hivyo katika maisha yangu, ukisikiliza sauti ya Mungu kutoka ndani ya moyo wako, Mungu ninaamini 100% ana uwezo wa kutendea. Ndio mkono wako mmoja juu katika jina la Yesu. Ningependa kuambia katika ombi, sema Mungu katika jina la Yesu. Mungu Baba katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kuniokoa kwa majira na wakati kama huu. Asante kwa yale uliyokusudia kuyatimiliza kupitia maisha yangu kwa majira haya. Ninaamini makusudio yako haizuiliki. Kama kuna chochote kilisimama mbele yangu kunizuia kuendelea na kupiga hatua katika maisha yangu ya kiroho na katika maisha yangu ya kiasili na katika maisha yangu ya kifedha, siku ya leo kupitia Roho Mtakatifu na kupitia neno lako ninagomboa kila msingi, kila kizuizi mbele yangu katika jina la Yesu. Ondoka katika anga yangu, ondoka katika mazingira yangu, ondoka katika ardhi mahali ambapo niko katika jina la Yesu. Kila laana, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina ambao ulifanyika kinyume na maisha yangu, siku ya leo ninakubomboa kwa jina la Yesu. Sema Yesu, asante kwa kufungua anga yangu. Nimebarikiwa. Kila laana yote imeondoka. Kila mkosi unaandama familia yangu hautaniandama. Mimi pamoja na mume wangu na mke wangu na watoto wangu na uzao wangu kwa jumla, nitaanzisha biashara na itanawiri. Hiyo biashara ninayofanya itanawiri katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tangazia biashara yako kwa mimi na nawiri. Thank you Jesus. Nakuheshimu. Nasema unastahili sifa, utukufu na heshima zina wewe Bwana. Asante Yesu. In Jesus name. Asante sana. Mmekuwa mkitazama kipindi cha Biblia kutoka kanisa la Bible Inspirational Church, na wote ambao mmekuwa mkitazama tunasema Mungu awabariki sana. Na kama uko katika kanisa ama maeneo tofauti na ungependa kukua wa msaada katika vipindi hivi, nambari yetu ya PayBill ni 4021847. Tarudia tena, nambari yetu ya PayBill ni 4021847. Kanisa letu liko katika njia ya kuelekea Butere kutoka Bukura. Utaliona kanisa la Bible Restoration Church. Nyote mmekaribishwa.